kwa Josephat amisingo kwaligania tusange amunaye kuri mucakano goikera omwelio chitalikisano chumutenyo gatano nalimo kero mwaka nigo ensingi mahe gochengera anene kurenda ebintu biria bito etana ine mense ya Kenya nigo muyego yo nyarako bago gochengerwa se chinsemo ai county ya Kisii tetikiri maiga asomo muyego yo nyarako bago kwene kigwa seskuru ya baiseke ya marani muyego yo nyarako bago kurawa muno muwaziri bwa amacha na bigibintu bito etana ine imeye county ya Kisii lea bwari gago kwa nani gateba umoyego yo oirua sensemo eyo ya marani kubatakana noko moka kweli ilavase wiga nyale kubaga kubori ya aba menyebe county ya Kisii wanyale kubaga simeka emetebu ni nchire ya umoyego tangali ilavago sombwa amo na embura e nyinge no umoyega boigo unyale kubaga kubali gani ya abo visa na boigo abali muna aborokia beskuru eyo ya marani kutumanyo molikio ito Mildred Momanyi. Kero mwaka chitaliki isano omutinyo gatano no moni gensengima ego chengera litukulio kulinda ebintu bitu watana ine wose World Environmental Day. Imeye county ya Kisii nigo muwaziri webintu bitu watana nebo serikali ya county ya Kisii lea bwari. Omote nilibwe chinsana imeye county ya Kisii safari opio. Amo nabo watani au bara omoyega oyoko lekana asigeti kiamarani. Kitutu chache not asikeli abuna nigenseme yo ya getuwe no mochandobo kwanyoka kweli. Liroba iliogo ikirania ekirenga kiumwa koyo kiogo simeka emete kulinda liroba. Siku ya leo tuko hapa katika uwanja wetu wa shule ya Marani ambayo iko Kitutu Churches North. Tunasherekea siku ya mazingira leo hapa, na haswa tuliichagua kwa sababu hapa leo ndio tumeamua, kwa sababu tuko na sababu ya kwamba iliadhibika na landslides. Na tunajua ya kwamba timu ya leo ilikuwa inasema land restoration, and therefore tulikuwa tumekuja hapa kufanya land restoration by planting trees, kwa sababu tunajua miti inashika udongo na iwezi tingisika tena. Kolenga na barabu ni goba chagete kusimeka emete chitali kisato. Abo asebali getie kusimeka emete chiribu uchimia ibere. Ase batara ikirania kolinde imbagi andrate kwe simeka anene mono emete ya matunda. Na tumeweza kupanda miti na tujaanza leo tu. Tulikuwa tumeanza hapo awali. Tumepanda katika mashule, na hii shule ni moja ya ambayo tushapanda miti. Na hata leo tumeweza kupanda, na tulikuwa na nia ya kupanda miti 1200 katika hii siku ya leo. Lakini hapo awali tumepanda, tulianza tarehe 3-4, na hata hivyo hatutawaachilia hapa, bado tunaendelea. Tulianza kupanda miche kuanzia Jumatatu, Jumanne na siku ya leo. Tumepanda miti ya matunda pia kwa mashule ambayo ilikuwa matunda ya avocado. Tumepanda miche 700. Tumepatia shule mbalimbali hiyo miti ya matunda. Nonya ogukulira ogutindi kogendrete igoro yogo tiga gusimeka emete yemelinkamu senseme yo nigo basimekire emete yo elio etange okwanyoka kweli burawa abo asekolinde abantu basi emigwe tibaye simeka mbarabale nechindoche. Na upande huu ya wakulima tumepanda miche kama za blue gum, kwa sababu hiyo sehemu ilikuwa imechimbuka sana na miti yoyote haiwezi kamea, ndiposa tukaamua tupande miti ya blue gum, yani eucalyptus. Lakini tunahimiza wakulima wasipande katika chemichemi za maji na eneo za mto. Lakini mali ambapo pameharibika kama sehemu hizi ambalo tulichagua, blue gum ndio miti ambayo inafaa. Na hata hivyo bado tukipanda hii miti pia kwa ajili ya kuchunga mazingira yetu, pia tunaangalia ni miti gani ambayo ni mizuri tutaweza panda. Kwa sababu tukiangalia kuna miti mingine pia iko na madhara, hata kama iko na uzuri wake lakini inakuwa na madhara nyingi. Kama hii miti ya blue gums, tumehimisha watu wetu wasipande kando kando ya rivers, ila tu wapande kwenda kwa milima hapo kwa maji waweze kupanda miti ambayo ikunywa maji nyingi. Aba na inchi ni goba aboligwe kulinda emete yo ya simekirwen. Ombi langu ni wananchi kutunza hayo miche ambayo tumepanda. Nikoripote ni ya Igetaseni Kiandizi TV, Editaliane Mildred Momanyi.